No, nilipata nikiwa Uvajo alafu sasa unaweza nifanyie hivi. I've not seen my periods since last month. Surely, huu ni nani? Ulipiga kitu ndani, ulinyorosha, ulimwaga maziwa. Mbona umetuacha Ushago na tunahangaika na watoto hivi? Hapana, si hivyo. Yaani uko na bibi Ushago na watoto. Mimi nikijua utanioa. Nimefikia tuko na watoto Ushago. Yaani uko na watoto Ushago. Nakuuliza bibi kitu gani unanifanyia? Ngara wasema unapenda wa mama jamani, sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe, unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida. Kido Records inakupea offer ya kufanya quality music plus video. 0704-315-459. Offer inaendelea. Yo, mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Tuko kwa street tunasafisha sana sana eh. Tuko pipeline. Na mwenye kwa nyuma ya kamera anaitwa Jada ama Spoiler Official huko YouTube. Ni msanii kwa amepiga ngoma mingi sana. Ukiingia kwa YouTube yake inaitwa Spoiler Official. Amepiga ngoma inaitwa Machuani. Iko almost 400k. Uende msubscribe. Sasa tunafanya loyalty na make sure umesubscribe kwa Johncena Silver. Na kama umefanya hivyo, Mungu akubariki sana bro. Nataka unifuate nyuma, kuna mali nimeona makapos eh. Kuna unanifuata kana kwamba wasione kamera, sawa? Ukiona na wakaribia usimame nyuma, ukisome ujifiche kiasi, sawa? Geuka nifuate nyuma mbio. Kuja. Asia. Hapa iko date. Kuna mali nimeona watu. Ficha hapo hapo. Hei, ni aje wa? Mambo kundi? Kwa sana. Ah, ni... Nime, kuna kitu nikuwa natafuta tafuta hivu by the way. Nini ya? Hapa ndiyo pipeline? Hei. Masaa imeenda. Masaa yangu. Kwa nini nikuwa nataka aje kwani? Yeah? Masaa nini nikuwa nataka aje? Kuna mali nikuwa nafika. Sijui kama mnaweza nisaidia. Wapi? Nataka kusaidiwa aje. Nataka kuenda touch mo. Please don't distract us please. Sawa, toka tu hapa hivi. Umetupaka tumetulia. Ama nyinyi wa wale maconmen. Unajua mimi naogopanga watu sana. Maconmen, sasa mnaniona mimi ni conman na hii ni venye niko na simu kubwa hivi. Unajua aje? Unaona? Wewe, ma iPhone. Maconmen hapana. Wewe enda ulizia tu kwingine tu. Kuna wengine wameketi. Kuna wengine ulizia wale wengine wako kule. Taj Mall ni wapi? Taj Mall. Ulizia wale, si hata ni wageni hapa. Ah, babe, don't mind him. Sawa. Ah, hapana, tutaki. Niatoki. Lakini mko gudi? Unaona aje? Naona kwa Facebook. Naona tunapendana tu sawa. Nyima ka. Oh, nyinyi wapenzi. Yeah. Yeah. Si mnisaidie namba yenu. Huyu ni mrembo, by the way, nisaidie namba. Niwe na kusalimia. Mimi napenda kazi, mtu wa kazi. Kazi gani hiyo? Unajua niko na kinyonzi. Unaweza fanya kazi ya kinyonzi? Ah, mimi kazi ya kama gani kunyoa? Kinyonzi kubwa, niko na salon. Na dafta watu wa kazi. Niko na studio inaitwa Kido Records, bado watu wa kufagia, unaona? Mm. Wa kufagia studio. Pesa ni mingi. Mm. Mm. Maybe acha tutafikiria maneno then tutakwambia baadaye. Yeah. So nyinyi mnapendana sana, si ndio? Yeah. Tutawaachia namba. Unaona aje ukiwa na kazi ama ufunze production pia kwa producer. Hiyo kazi mimi nataka kazi hii hata sina kazi. Unaonaje nikupatie kazi? Kama itakuwa sawa sana. Unanipa aje by the way? Sasa hiyo unajua kulingana na msanii venye wamekuja studio, pesa uwezi kwa mwezi uwezi kosa kama 30k. Sawa. Hiyo ikiwa chini iko sawa. Kama naweza na salon pesa chini kabisa ni 20k. Unaona? Si mbaya. Kinyozi, hiyo kinyozi bado unafagia, unachoma hizo nywele zenye watu wamenini, unaona? Ni kuchoma, kupeleka kwa dustbin. But hope your job ni legit. Kabisa, mimi ni Johncena Silver. Nafanyanga watu makapos pia, kama mnapendana, mnapenda kumsikosane. Yeah. Eh, so mnapendana? Tunapendana sana. Huyu ni maidia nampenda sana. Yeah. Unaona hata wenyewe mrembo. Eh, naona. Sasa kazi nitawapea. Unaona mimi nimesaidia watu wengi kupata kazi. Mhm.
wenye ndoa zao zinalegea legea na wasaidia. Naona wewe ni Dr. Love. Tunafanyanga loyalty test by the way, nataka kuona kama mnamko loyal. Na hiyo kazi lazima mpate kazi. Kazi ni lazima. Bro, oh hii umeishika simu yake? Yes, shika simu. Na kwani mko na kamera hapa? Najua baby hizi wanachanganya mambo ya kamera. Manzee si kwani rada ni gani hapa? Rada ni gani? Hiyo ni kuwasaidia tu mtapata kazi sasa. Na kwa hiyo kazi utapata. Kamera ndio hii hapo mnaona. Kazi iko. So bro, njoo hivi hata waseme tuna record bila kujua. Kama kuna kazi utapata. Ni sawa. Kazi iko. Sasa sisi tukae hivi, si ndio? Zini mnipe nafasi hivi nikae kando. Kusonga hivi. Ah, mimi siwezi kuchukua bibi yako. Sawa. Au sio? Usimkaribia sana, nataka yani uache space kidogo. Sawa. Ndio mali yangu bana. Niache space kidogo. Niache space bana. Take interruption. Na kwanga na simu dogo pia. Naomba niweke kwa mfuko. Sawa. Watu wanasumbua na wengine wanataka kufanyiwa hii kazi, hii loyal to be kusaidiwa. Sasa iko hivi. Hii mtaa inaitwaje? Nilikuwa nauliza Taj Mall, mkasema mnanifukuza. Hii mtaa inaitwa, hii hapa ni pipeline. Mimi ni mgeni hapa lakini nimekuja kusafisha. Mimi natoka huko naitwaje? Mimi ni mgeni. So nataka mbadilishane simu kama unampenda kabisa. She's the love, he's the love of my life. Mimi nampenda. Yeah. Nilikuwa nacheka, nilikuwa naanza kucheka she is. No. Yeah. He is. Oh, so mnampenda sana. Sana. Unaitwa nani? Naitwa Diana. Yeah. Unampenda percentage ngapi? 101%. Nampenda. 101%. Na unaitwa nani? Mimi naitwa Mike. Unampenda percentage ngapi? Mimi nampenda. Hakuna kudanganya, anasema tu kweli. 50%. 50% iko sawa. Oh, 101 unadanganya. Sense even ngapi? Kama unampenda yeye serious. Mimi nampenda, siwezi sema percentage by the way. Mimi nampenda. Hebu badilishane simu tuone mimi. Mimi naweza mpatia 50. Unajua mwanamke obviously haziwezi mpatia 100%. Lazima ujibakishie hapo. Sio hiyo 50 ni yangu, hiyo 50 ni yake. Sio ni ya mtu mwingine. Tuseme tu ni kama almost 100%. Hebu mimi naomba mpe simu. Usiseme nimewa force. Umeona nimewa force? Hapana. Hebu confirm. Unasikia uingie wapi? Unamwamini? Namwamini kabisa. Yeah. Na wewe unamwamini? Namwamini. Hapo sawa. 100% unampenda, unamwamini sana. 100%. So mimi sijui tuanze na simu ya nani kuangalia nani. Wewe una umeikosana naye? Hatujaikosana. Maybe mambo tu kidogo kidogo but si sana. Yeah. Kini mimi? Naona tuanze na yake. Ladies first. Ladies first. Yeah. Setting iko sawa hapo mwa? Iko bia ama tusimame? Yeah? Sawa. Sasa hebu tuanze na nani? Tuanze na yake. Hii yake niko nayo. Hebu ingia. Ama anza kwa calls. Calls. Kiangalia calls. Naona alikuwa amepigia James. James ni nani? James ni kazini yangu. Kazini yako hizi. Ule mwenye alikuja ile siku kwa nyumba. Yeah. Oh. Sawa. Kiangalia tena naona Patrick. Patrick ni ule jirani wetu, ule mwenye anatuletianga maziwa. Maziwa. Sina shida na Patrick. Sasa ni maziwa. Ni wakuleta maziwa ama ni wakunyonya maziwa? Huyo ni wakufanya kazi gani huyo? Si anatuletianga maziwa. Ama ni wakunyonya maziwa. Lakini simuoni vizuri Patrick. Acha tafute mwingine. Naona jamaa anaitwa Richard. Kai. Na majama peke yake ndio anakutext. Sasa alikuwa amekucall. Sasa naona saa nane alikuwa amekucall. Alikuwa anataka aje? Mimi sasa sijui namba. Sijui mimi hiyo. Nilifanya tu ku save. Sijui. Sawa. Sasa tutaingia pande gani? Tuingie messages. Messages sawa, niko kwa messages. Kama tuko tunaanza sini hivi kama. Tuenda hivi bro. Songa hata tusimame hapa hivi. Naendea kucheki tu, cheki kila mahali. Naona kila mahali kabisa. Sawa. Naona hapa Richard alikuwa amemwambia. Twende hivi. Watu wa subscribe eh. Nimerudi kwa mtaa, lazima niwaletee vitu. Watu kama wako loyal na wapea. Lakini mko loyal mnawapea kazi. Messages naona Safaricom. Naona M-Pesa, kuna pesa alikuwa ametumiwa na mamake, mama. Mamake alikuwa amekutumia pesa. Naona
messages naona ziko through. Sioni shida messages. Niko sawa kabisa. Yeah, sijui WhatsApp nayo. Nige WhatsApp. Sawa niko WhatsApp. Ona Richard alikuwa amekwambia hi. Umepotelea wapi? Alikuwa anakuulizia nani kwani lakini wewe Richard bado amerudia rudia? Eh, nimeona hapa amekwambia ulipotelea kwani alikuwa anakuuliza nini? Richard huyo wa maziwa? Eh. Siaju sababu siku za tuende angizo maziwa zake. Ni maziwa tu mlikuwa mnakoshua ni maziwa? Bibi ni maziwa tu. Kama ananyonya maziwa sema. Hapana. Ni kwa kuleta maziwa. Eh, sio kunyonya maziwa. Hapana. Sawa. Naona pia James alikuuliza utakamu. Pia amekuuliza utakamu James. Mhm. Kwani kuna watu wangapi na James? Amekuuliza kama utakamu. Oyo nini wewe ni kwa ya master alikuwa anauliza can't enter church. Saidia kwa hiyo. Ama unapiga piano. Lakini namjua wewe sina shida na yeye. Huyo ni wa kupiga piano. Pana ni wa present worship. Na mwenye kupiga piano. Hai sina namba yake hapa. Huyo sasa huyo Richard, ni Richard huyo wa church. Ni anapiga piano ama anakupigisha piano? Ya anapiga piano. Ya anapigisha piano. Na sasa anacheza na mimi sijui. Asiwezi beba. Ni sawa. Na bro nakuonanga. Eh. Una maana nakuonanga. Unanionanga by the way. Na una maana nakuona. Oh sawa. WhatsApp naona iko sawa. Nakuonanga same flani. Ndio naonekanga nini? Makiukamba prank. Eh, kuna makiukamba na ikanga mali huko. Sasa naitwa aje usema unaitwa? Mike. Mimi naitwa Mike by the way. Sasa songa mbele bro. Ngoja mbele. Unatufukuza? Naona WhatsApp iko sawa. Sijui tuende pale gani. Sio nyingine. So unamwamini? Sema iko sawa. Naona iko sawa. Hebu tuende hii ama? Bali maidio kwa sawa una shida. Niona kwa sawa. Turudi hapa hivi kwenye kuna unaonekana vizuri vizuri. Sasa sijui mimi ndaanza na gani jo. Nimekaa sana bila kushika hii simu yako ya kibeb. Sasa niangalie. Calls. Sasa tingie calls. Kwa calls. Unamwamini kwanza? Eh, naona sijui Karo. Beb ni nani? Karo. Eh, na huyu mwenye amesaviwa beb. Beb ni nani? Ni wewe. Beb. Ama huyu ni mimi? Nimekuwa confirm namba. Ni kwangu mimi. Confirm namba. Sisi sister yangu by the way sababu nampenda na mtanga babe. Sister yako na msave babe. Sasa unajua ukipenda sister yako. Sisi tunamsave kwa bani venye ni venye hata sijui ni venye tu namtanga babe tu yani ile nini. How? Kama unataka kama una wasiwasi tuna confirm na muuliza Mike ni nani kwako. Ni confirm. Ni confirm. Confirm mimi na shida. Nipigie ni muulize Mike ni nani kwako. Eh, muulize sina. Leta hiyo namba, leta hiyo namba. 07 Zero seven aja ni copy watamu. Ama achana na unajua achana mambo simu unajua niko na haraka pia kuna achana na story zao. Kwa nini tuache? Mimi nataka tuendelee. Tulikuwa tumeenda sasa hivi. Ni sawa tu Mike. Eh? Sasa tutachelewa na hivi. Sasa nipigia ma unaogopa? Ati babe. Sasa sitaki umpigie saa hii. Unajua tulikuwa busy tulikuwa tunaenda huko nini? Ukumbuki nilikuwa nataka kwenda kubaya chips. Ni sawa tu. Ulikuwa unaenda kubaya chips. Sasa huyu unambaya huyu. Huyu my dear. Sasa nilikuwa naenda kubaya chips. So unabaya chips. So hakuna haja wa kuharibu. Ni sawa. So akiharibu hivi hakuna kubaya chips. Chips ya ngapi achwani? Na kubaya 100. Umeongeza. Lakini naona tu babe tu ndiye amejaa tu kwa call logs babe tu. Unajua ananipenda sana venye ananimind sana ndio maana unaona kila saa babe. Sawa tuna huyu Karo ni nani? Karo hiyo? Hiyo ni jirani. Nilikuwa na mbona why are you stammering? Ni venye tu hata ni jirani tu ana shida. Wewe niamini ana shida. Ni jirani tu. Sisi unakuwa mabeshte na majirani wanawake instead mimi ndo nafaa kuwa mabeshte na wao. Kama hivi kama hivi. Kama hivi. Tutosoro vio kitu hapa, tumalizia hapa. Na nani? Na Masi. Masi. Masi si yule ukumbuki yule mama anakujanga ana nini? Namtengenezea stima hapo kwake. Wewe ni fundi wa stima? Mimi ni fundi wa stima by the way. Mimi ni electrician. Yule mama alikuwa ameniita. Wewe sio unatengenezanga stima? Pena namba ya simu napendanga nikupigie bizi kwanza. Namba ya simu. Namba simu. Hebu kwanza tu solve these issues kwanza. Kwanza acha niwapatie wale wanataka kujua kazi ya stima. Namba yangu ya simu ni 0718 598 551. Hebu rudia. 0718
598551 wenye wanataka kazi ya stima, wenye wanataka kufanyiwa wiring. So hiyo namba ndio natafutia wanawake? Hapana, hiyo namba simekwambia nilikuwa naenda kutengeneza stima. Sasa sikuwa na lele tu kuniingiza box tu tushaenda kushika tu na chips kushika. Chebua cha nikuje huku hivi kwa messages. Ingia kwa messages by the way. Messages. Ati, I've missed you. From babe. Najua hii simu acha nikwambie kitu kwa sababu nimekwambia. Hii simu kuna bro anachukuanga hii simu. Nampatia na chat naye. Sasa mimi hii simu hata si kila sana kaanga naye. Wa? Ni sawa tu. Ni bro hizo vitu zote ni bro. Na Marian sijua amesema eti tutameet wapi. Kwanza wewe ndio umemtext umemuuliza tutapatana wapi leo jioni. Simekwambia bro ndio alikuwa na hii simu. Unaishi pamoja ama kando kando? Yaani ndio tumepatana, yaani tutapatana anga Sundays mostly. Oh. Yeah. So, yuko kuna message nimeona kwa babe hapo. Kwa hiyo babe akasema juzi ameenda kwake. Akatoka asubuhi ndio nikamuuliza mbona ulikuwa unatoka ulienda kwa ulirudi asubuhi. Ndio alikuwa hebu nilikuwa nimetoka sister yangu. Sikuwa nimeambia kama sister yangu ndio maana nikatoka mapema. Ni hiyo siku uliniambia aje? Uliniambia yuko area usiku nilikuwa nataka kukuja. Si uliniambia yuko area. Na mbona hivi sasa? Mbona unanifanyia hivi? Sasa hata sijui nikuelezea. Unajua simu hii simu inakuanga na bro. Hata hizo vitu zote nyingi zimeandikwa. Uh-huh. No, ni bro anachezanga na hii simu. Ni sawa. Unajua WhatsApp sasa ni personal. Hizi zote umenipanga but WhatsApp nao ni personal. Hakuna venye utanipanga. Acha niingie WhatsApp. Hizi zote nataka nimeona nini, acha niingie WhatsApp. Ati babe, have not seen my periods since last month. Surely, huu ni nani? Ulipiga kitu ndani, ulinyorosha, ulimwaga maziwa. Bro anatumia hiyo simu. Sasa akitumia unajua pia kuna mademo na kuanga nao. Sasa mimi siwezi kucheat. But this unaona. Sasa ni WhatsApp ni personal. Mna share je WhatsApp. Sasa si anatumia anaweka namba hapo na chat. Kai. Ni brother yako? Tena tulikuwa na raka hata sijui tunafanya nini. Check hii link ni ya nani? Babe check hiyo link nimefanya rangi mpya. Surely. Huu si ni wewe? Huu si ni yeye amefanya prank ya cucumber? Na si ni yeye. Sasa brother yako nini anafanya prank anamuita wapi? Surely. Bana hata sielewi. Unajua hata mimi nimefika mali sielewi. Sijui hizi vitu zinakuaje hata mimi sielewi. Tu unamaanisha aje? Unamaanisha aje? By the way sielewi nini. Ama bro ulikuwa umekuja kunini kuniseti bana? Ama huyu ni yeye amekuja umekuja kunini kuniseti? Kukuseti aje? Sisi tumekaa na wewe 6 months. 6 months hizi ndo naweza kukuseti. Ama bro alikuwa ametuma. Mimi huyu bro ni kama alikuwa ametuma. Hata mimi ni makaposwane na fanya. Huyu jamaa hata simuoni vizuri. Alikuwa ametuma. Ati na njala. Eti mbona umetuacha Ushago na tunahangaika na watoto hivi? Hapana si hivyo. Yaani uko na bibi Ushago na watoto. Mimi nikijua utanioa. Sivyo. Wewe nisamee tu ana. Na kusamea aje? Wewe nisamee. Mimi sasa hapa kwenye imefikia tuko na watoto Ushago. Yaani uko na watoto Ushago. Ako na watoto Ushago bro. Ana useme. Babe wewe nisamee. Babe don't babe me. Babe vitu gani? Babe vitu gani? Hata kwanza simu zangu. Kwanza nipe simu kwanza. Simu yangu kushika hii simu yako. Unaniita babe vitu gani? Babe twende. Achana nao. Nakuuliza babe vitu gani unanifanyia? Nini unanifanyia? Sasa bro mbona uone na watoto Ushago? Surely. Watoto Ushago umendanganya utanipa leka kwenu hivi ndivyo unanifanyia la long. Mbona hivi? Hapana si hivyo. Unajua si hivyo, si hivyo. Si hivyo aje. Si hivyo aje. Wewe ni malaya. Yaani unataka kuniletea makaswende surely. Si hivyo. Acha twende. Si hivyo. No, nilikuwa na nikiwa Vajo alafu sasa unaweza nifanyie hivi. Alikuwa tokiwa Vajo. Usikate mbro. Kila mtu akwenda ndani. Achana na mimi, achana na mimi. Sio ulikuwa Vajo. Yeah? Ulikuwa Vajo. Sitaki maneno zenu. Mnaweza kuja. Yo, kimbia kamera. Usiende kwanza. Unaona? Unajua si poa muachane hivyo. Kuja hivi. Unajua ni afadhali tumuongee. Wewe ukiona wanakimbia kuongea na kamera tuongee bana. Sasa si mbona unakimbia? Tunaongea about what? Si umsamee badala kumwambia hivyo. Unajua ni kwa watu ni kuongea. Namsamea aje? Nini ya kusamea hapa? Kuna watu hii Ushago na watoto wanahangaika. Mimi ananidanganya hapa. Sasa hizo ni gani hizo? Sasa hiyo unaenda wapi? Mimi
nimeamua kuenda zangu tu, nimeamua kuoga nirudi soko. Eh. Akona watoto Ushago anaja kuambia na anakuja na kaswende. So, imagine. Amekuwa na amekupea kaswende hata siku moja. Mimi sijui, mimi sasa hata ndo naenda visit tu kupimwa saa hii sijui. Eh. Wewe unaenda kupimwa? Si ndio itabidi tu sasa mtu anafanya nini ukahaba tu sasa utafanya nini? Sasa aje nimtafute pia niongee na yeye naone venye kutakuwa. Ni sawa but wewe mwambie mimi yangu na imesha mwambie aende akalee watoto Ushago. Sawa poa. Yo mazeni, tunajua kawaida yetu ni kama kawaida. Mrembo ameenda juu, so sijui kama kutakuwaje. Lakini make sure umesubscribe. Aje nitafute huyo kijana, niongee naye. Tuone kutakuwaje mazeni. Naupenda sana na Mungu awabariki sana. Make sure umesubscribe. Na kama unawatch video kwa Tandao TV, kimbia YouTube, Johncena Silver, you subscribe. Na Lamunike TV pia muende msubscribe kabisa. Tandao TV na iko na YouTube channel pia muende msubscribe kabisa. Thank you. Nifuate nyuma. Unatafuta huyu kijana, sijui ameenda na wapi. Yo boys, yameenda wapi? Tuende hivi tumtafute. Kuna boys natafuta hivi sijui ameenda wapi. Wa, street ni chafu bado hazijang'ara. Wa. Sasa ameenda na wapi huyo? Walai Simone unanimlika, kimbia. Kimbia tumtafute. Ah bro, sasa unajua sipo kukukua sana. Eh? Unajua kama nimemkosea na venye ameriact, anakuanga na hasira sana. Unajua anakuanga na hasira hivyo. Anakuanga na hasira hata nimeshinda itafanya nini. Hebu unajua ameenda anasema sija anaenda anarudi kwa soko. Anaenda kwa soko? Baadhi kuna venye tunaweza mpata tuongee na yeye akubali. Sasa wewe umeenda. Unajua ni venye amekasirika. Nikaona najua nyumba yake mahali anaishi. Sasa nikaona niende kwa nyumba, hata nilikuwa naenda kwa nyumba. Penye anaishi? Anaishi. Watane huko. Nilikuwa nataka kwenda kwa so nyumba. So umeibika kwa barabarani. Umeibika bana. Lakini nimemkosea yeye na nimemkosea sasa. Nilikuwa naenda kwa nyumba. Wewe mulika poa. Concentrate bro. Cameraman. Wewe mulika bana. Nilikuwa naenda kwa nyumba niongee na yeye. Baadhi unajua tunaishi pale nyuma. Sasa venye ameenda hivi, nimeona sasa tulikuwa tunapata namba. Hebu nichukue namba yako. Pe namba yako. Unajua alikuwa anatuwa 07 18 58 598 598 551. Yake ama yangu? Yako. 598 551. Hata nikuflash uko na yangu. Sawa. Alafu tunaenda kutafuta baadaye tuone venye story itakuwa. Nitakusaidia tu kama nimepata yako. Sawa. Nashukuru bro, tutaongea. Kwa sani bro. Sawa, safi. Sawa. Wewe maze continue subscribing kabisa na unaona lazima tutafanya follow up tuone kutakuwaje na kawaida yetu ni kama kawaida.